Factories in Nyeri County have opposed new regulations to manage Kenya Tea and Development Agency, KTDA, saying that consultations and public participation should have been done before implementation. The farmers have slammed Agriculture Cabinet Secretary Peter Munya, saying that he has set the new regulations without involving all the stakeholders in the tea sector. Director wawili, ndio tunauliza kama wakulima, wanaweza fanya nini ama waketi wafanye nini, wapitishe nini wakiwa director wawili. Na kama tuko zuni kama sita hapa, tunachagua director zetu. Na wakiwa wameketi chini, tusikie wanapitisha, wanaweza fanya kitu, ni vizuri. Lakini wawili, tunashindwa kama iko watu wako na interest ya kutaka kumaliza KTDA, ndio mkulima amalizike kabisa. You're watching TV for